Bana, vita ya Haji Manara pamoja na Rushaynah bado haijaisha baada ya kuwa umetalakiana na kila mmoja kuanza maisha yake upya, tofauti na yale maisha ambayo alikuwa akiishi mwanzo kama mume na mke. Tukumbuke kwamba hawa ni moja kati ya wale wanandoa ambao tayari washakukaa pamoja na kuishi kama mke na mume, kupika na kupakua pamoja. Baada ya hapo, baada ya kuwa umeshindwana, basi kila mmoja akawa amechukua 50 zake. Waliachana by the way na kila mmoja akaanza kufanya maisha yake binafsi. Kuna time fulani walitupiana maneno ya hapa na pale, lakini baada ya hiyo time kwa pita, kila mmoja kaendelea na program zake za hapa na pale. Sasa bana, limezuka pia jingine hili hapa ambalo siku chache zilizopita Rushaynah kupitia Insta story yake, kuna vijimessage flani hivi ambavyo alikuwa anaviweka, vijimessage flani hivi ambavyo alikuwa akiviweka vilikuwa ni kama vile vijembe flani hivi kwenda kwa aliyekuwa mtalaka wake, na mzungumzia Haji Manara aka Bugatti. Naomba nikusomee baadhi ya hizo message ambazo aliziweka kwenye Insta story ya Rushaynah. Post ya kwanza kwenye Insta story ya Rushaynah ilikuwa inasema hivi: mnanilazimisha niongee, please put me out of your bullshit, I beg. Mnanijua kabisa, you guys are not my type to argue with me. Juma, nitafute kama bwana yako kakulipa uniongee na media unitaje, mnikome wote, lakini mnanijua. Haya, nitafuteni. Hii ilikuwa ni message ya kwanza, lakini message nyingine ambayo ilifuata iliendelea kwa kusema ya kwamba unaweza kahisi unaumiza watu roho, kumbe unajitia aibu, mtoto wa Kiislamu, maalim kabisa, shame on you, mtu mzima kisheti, kama huna wazazi vile hije unaenda kupiga picha badala ya kufanya toba ya ukweli. Astaghfirullah, mchafu hadi akili. Hivi ni baadhi ya vijembe ambavyo alivitupa Rushaynah, yani ni jiwe ambalo lilirushwa gizani. Tuachane na hilo. Baada ya post hii hapa, naomba nikusogezee kile ambacho Haji Sande Manara ameweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwa siku hii hapa ya leo. Sasa baada ya post hii, mzee baba Haji Manara aliscreenshot na kuposti kwa kuiandikia caption ambayo inasomeka hivi: waambie wamenifuata hadi DM kunitumia mia hii, waje mnasemaje? Tumjibu, na tukijibu tujibu heavy au direct. Mkeka wake upo tayari, lakini nasubiri ushauri wenu. Si mnajuaga vile ninavyopendaga vitaga vya maneno waga. Na akamalizia kwa kusema ya kwamba post inafutwa, zingatia hilo, hatupeleki tena watu mjini. Comment ya kwanza ilikuwa ni ya Sudi Brown, ambapo alicomment na kama ameandika ya kwa: lakini bro, hapo kwenye umra waenda kupiga selfie, kama ameguswa kwenye ukweli hivi, akaweka question mark. Haji alikuja na kumjibu Sudi Brown kwa kuandika ya kwamba kwa yeye inamhusu kuliko hao wengine niliowaacha, yeye na wewe ni wasafi, akaka question mark. Hicho ambacho nimekisoma kwa Rushaynah kwa mwanzo, utakumbuka kuna kipindi ambacho Haji Manara Bugatti alikuwa ameelekea hija, na kuna baadhi ya picha ambazo ameziweka pia kwenye akaunti yake ya Instagram kama hizo ambazo nakuonyeshia hapa alizitumia, na of course kuna baadhi ya picha ambazo alikuwa anazipost wakati yuko hija. So kwenye hilo la hija, kama vile amepiga pale kwenye mshono. Mimi naitwa Manara, hii ni Tabletown 4 Media, updates za entertainment pamoja na udaku mbalimbali ambao inaendelea kutokea kwenye kodi ya +255. Mimi naendelea kisha hapa hapa Tabora 24 Media. Cha kufanya ni subscribe hapo chini sehemu ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia unaweza ka like na ku comment kwenye kila story ambayo inaendelea kukutana nayo hapa Tabora 24 Media.